serikali haitasita kuchukua hatua kali kwa maafisa wafisidi wa serikali ambao watakamatwa wakidai rushwa wakati wa usajili wa wazee 500,000 wenye umri wa miaka 70 na zaidi unaotarajiwa kuanzia wiki ijayo Septemba mosi. Akizungumza alipokuwa akisambaza chakula na vifaa vya nyumbani kwa zaidi ya familia 6,000 zilizo hatarini zaidi katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, Alice Nganga ambaye ni mbunge wa Thika na vile vile mwenyekiti wa kamati ya idara ya serikali kuhusu ulinzi wa kijamii alisema zoezi hilo litakuwa la bure kwa wote na hakuna pesa zitakazodaiwa. Taasisi ya KIE imepanga mchakato wa kuanzisha ofisi katika kila kaunti nchini ili kuchochea ukuaji wa viwanda mashinani. Katibu mkuu wa maendeleo ya biashara ndogo ndogo na zakati, Bi Susan Mangeni, amesema ofisi za KIE zinazopendekezwa zitapata utaalamu na huduma za mikopo kwa wawekezaji ili kuanzisha viwanda katika ngazi za kaunti. Every county tunaenda kuweka hapo Kenya Industrial Estate. Ili panga hao watu kutoka hapa Donyochege, waende pia waekeza hapo kiwanda hata ya matunda, ya nini. Alafu pia tukue na industrial area katika county ya Murang'a. Tukua kumbusha hii mambo ya Hustler Fund. Kitu ambao Hustler Fund imetuletea, imetuletea ile system ya new collateral. Mnajua hapo mbeleni imekuwa vigumu sana kama ni mwananchi ambao hauna title deed, hauna gari, kwenda kuomba pesa katika hizo banks. Taasisi hii imekuwa ikifanyia kazi jijini Nairobi na hatua ya KIA kuchukua huduma zake katika kaunti kutaboresha uchumi wa mashinani na kuunda nafasi za ajira. Siku ya Ijumaa akizungumza huko Gatanga Murang'a, katibu mkuu alisema kuwa KIA ina uwezo wa kutoa mikopo ya mamilioni ya pesa kusaidia kwenye viwanda na kuanzisha kampuni za usindikaji hasa zinazolenga uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo na kufungua njia kwa biashara ndogo ndogo za kustawi. Payment is the best in Gatanga. Wakili, leo na PS tumekuletea 2.3 million tunapeana katika group 10 leo hapa na PS. Seneta wa Murang'a Yonyoto alitoa wito kwa vijana ambao nyakati fulani kuepuka vyanzo vya fedha kutoka hazina ya Youth Enterprise Fund kupata mwongozo na kutuma maombi ya pesa hizo kusaidia katika shughuli zao za kibiashara. Katika hafla hiyo iliyofanyika katika soko la Donyochege, shilingi milioni 4 za Uwezo Fund zilitolewa kwa vikundi vipya 17 na vikundi vingine 15 kwa ajili ya ufadhili. Siku ya leo tumekuja